Haya, nani ana mavuli? Sawa, unakaa. Twende. Ingo twende. Unakaa, anakurudia. Kijia huko. Sasa. Kuna kamera ndio. Haya. Hiyo barabara ni wapi? Hivi ndiko hivyo chini. Ni hivi sasa nyingine. Gani? Left. Hiyo ni right. Ilikuwa hivi? Haya. Woman ni tukambao. Haya, we are lost. You want to go back to the river. My camera is getting rained on. Let me put my camera in the bag first. Look at camera kwa bag. Yaje? Imbo nakupeleka aje? Imbo nakupeleka aje? Na maisha venye corona. Corona ndio imepeleka sisi mbaya sana. Unafanya kazi gani? Unafanya kazi ya Amerika. Na venye corona imefanyika kunaendaje? Corona imefanya tumekutana mbaya sana kwa maisha. Okay. Hapa kwa nyumba kisha maji inaingia ndani? Maji inaingia. Hata saa hii nilikuwa nitafika hapa. Sasa ndio kwenda pale kwa rowe. Tuonesha watu wenye kunakaa. So we are going to walk to the river and show you how the river is. So tell your friends to join. We're in Mathare for area. Twende. Haya. Kamera chunga kamera isiwe. Sasa madhe. Mavuli. Twende hivi. Hivi. Niaje? Sasa unanipoteza. Ilikuwa na huko chini, si ndio? Roe iko wapi? Roe. Sasa ukinyesha nyumba yako na kuanga aje? Ukinyesha hapo maji hujaa? Maji hujaa? Sasa hata maji hujaa ni Roe. Ni direction. Sasa ndio tunaenda. Nani anatupeleka? Mimi. Unanipeleka? Uogopi mvua? Twende. Usilie. Kwa nini? Twende huko. Sasa. Wewe. Mvua ni mingi. So barabara gani? So people live here. These are their houses. They flood. If I'm shouting, let me know. Sasa. Niaje? Hizi ndio nyumba za watu. Niaje? Tazama. Tunasama sasa. So when it rains, the water comes up all the way. So a few minutes ago I was here, and there was no water. But now there's water. All these are people's houses. This is where they live. Sasa. Maji inaingia hadi wapi? Hadi huko. Sasa pigia tu story, waambie unaitwa nani, huku ni wapi? Naitwa Michelle.
Michelle. Na hapa ni wapi? Hapa ni Mathare. Ile ni river gani? Roe, watu wanaitanga Roe, Nairobi River, ndio Roe huku. Mzee, kuja uelezee watu sasa. Uliniambia kuna nyesha, kuna flood. Tukaenda dakika kidogo maji imejaa. Ndio unaona sasa hapa. Hapa kunatoka kwa Roza. Mathare. Hii ndio flood, unaona maji inanyungianga hapa. Inaingia inajaa mpaka kwa manyumba. Sasa mimi nataka tu kuangalia wamama wakuwe alert. Tunabeba vitu tunaweka juu ya manyumba, tunaweka juu ya meza. Unaona kama hii? Unaona kwa nyumba hapa? I don't have light here but wameka kila kitu juu. There's nothing down. Then hakuna stima so they use wanatumia ngwatera. Tunaona kila kitanda imekuwa suspended na mikebe. Maji kuja all the way to the bed. I don't have light in here. Mama kuja uniambie. Unaona ile nyumba pale ile? Hiyo ni nyumba. Hiyo ni nyumba ya mtu. Nisongeshe hapo na mavuli. Hata nina na mavuli. Ningoje. Haya. Hata nikushikie. Itakuwa hizo nikile peke yangu. Itakuwa rahisi nikile peke mpate mavuli niende peke yangu. Sawa. Habari zenyu? Kanyaga tu hapa. Hapa sawa, sawa, nitakanyanga tu. Maji mengi kwa nyumba? Hebu angalia sasa mama kwa nyumba yake nimeflood. Unaweza ambia watu nini inaendelea? Sasa hivi maji imeingia kwa nyumba tutoku kwa maji juu. Unaona? Hii ni nyumba yake. That's where she lives. Huyu ni mama mwingine. Hapa na mtoto. Shika. Benje kwa mtaro. Aya. I've fallen in a ditch. My gambut is full of water. Aya. Uliniambia? So it's raining. So last week, I can't go further than this. Yeah, really. So kukinyesha mnafanyanga nini? Kukinyesha mnafanyanga nini? Unaweka vitu juu ya kitanda, huyo kitanda unachukua unaekelea juu. Au niseme kama uko na mzigo mkebe ya maziwa. Unaweka mchanga hapo ndani tunainua kitanda juu alafu vitu tunaweka juu ya kitanda. Sasa ikikuwa wazi tunaweza tokana tuende kwa hizo magorofa kutoka hizo. Hizo gorofa ndio hizi hapa. My gambut is full of water. Nisikia hapa. Gambut imejaa maji. I fell in the water. My gambut is full of water. Kuna mtu hapo huko. Na uliniambia nichunge hiyo kitu. Uliniambia nichunge kuchunga. Sasa ndio unaona mimi naingia maji ndani. Nyumba yako? Ndio hii. Sasa nikuje. Kama buni. No, kwenda. Kanyaga hapa. Ndani mama mweka juu. Ingia hapa. Unaona hii? Ndio nyumba yangu sasa. Unaona? Hapa kuna shida. Unajua sana ukopa maji jimeingia kwa maji. Haya, hii ni nyumba kwanza. Ndio unaona miko, nimeweka everything up. Umeweka kila kitu juu. Juu. Sasa hata ikiingia. Sijali, ule mtoto wangu ule kiwete. Nimemweka juu. Hapa inaweza mpeleka. So maji inatoka tu kwa nyumba. Hii maji inakuja paka hapa. Hata kibidi nikuja paka hapa, nipeleke watu kwa church pale juu, upstairs. Sasa unaona huku kwa church. Kanyaga tu hapa. Kwa nini nimeingia kwa mtaro? Naambia best yangu hapa. Sasa maji mengia kwa nyumba. So mnatayarisha. So when the rain is about to rain, kila mtu chukua kitu yake naweka juu. So everything in this house kitanda kila kitu naweka juu. Sasa tunakuja huko.
Kuna kanisa kubwa sana. Kuna kanisa kubwa sana. Aha. Hii ni shule hapa juu. Aha. Hii ni shule. Mtoto ndio yule unamleta hapa. Akae hapo. Unaona? Ndio sasa. So the pastor is a disabled child. Yeah. Mtoto wako ni kiwete ndio. Ana miaka 16. So ametoa kutoka kwa nyumba akawaleta. Nikamleta. So the pastor has removed the kids from his house. Akawaleta hapa kwa kanisa wasibebwe na maji. Yeah. Kuna pale naweza ona nyumba zile zingine. Nyumba? Nikiwa juu. Ukikanyaga hapa. I'm going to try and go to another area and keep on doing live. The money that we gave to Rachel, amesaidia hizi familia ziko hapa zote. And the pastor has been helping us distribute the food. So I'm going to try and walk around. I'm already wet, my gumboots are wet. Let me continue. Pande gani pastor, pande? Sasa watu wametoroka kwa. Sasa unaona watu wanaanza kuja. Watu wanakuja kwa kanisa. Wanaanza kuja sasa. Pale wanaweza kuwa safe. Kwa sababu kumenyesha. Unaona sasa inaingia hapo. Ni aje mambo? Ule mama tulikuwa kwake ni wapi? Ule mama alikuwa na mtoto mdogo. Huko chini. Tunaweza karibia? Mimi nitatoa nguo utaenda. Nipatie jacket. Nipatie jacket. Mimi usitoe nguo sawa tu ndaka hii. Naweza pata another t-shirt. Kuja tuende. Kumbua. T-shirt. Nipatie t-shirt. I'm very wet, so I need to wear a t-shirt. Nisipate malaria ama homa. So in a few, ila mtaro tena. Yeah. Tunaenda straight hivi. Niombe t-shirt. Niaje, nimemwonyesha the best pickup line I've ever had. Tunajikinga mvua, tuko Mathare, it's raining, so yeah. Tunajishelter from the rain. So the best pickup line I've ever had. Someone said, I don't know what's going on. Haya, tunaenda. Haya. Mami, habari yako? Hapana, niko sawa, asante. Maisha iko hapa aje kukinyesha? Maji ninge kwa nyumba. Sasa pole. Unaona hata hii mama alijifungua. Kutoka kinyata juu. Mama. Hebu fungua mlango kubwa. Usimpigie na kuja hivyo. Pole, hapana anajua. Huyu alijifungua kutoka juzi Kenyatta. Ndio huyo. Habari yako? Mzee yuko. Mzee yuko. Wapi mama Slay? Juzi alijifungua. Ndio mzee huyu ndio kwake. Sasa unaona wanaikanga vitu hivi. Kuja mama Slay uone hapa ndio huyo. Huyu mama. Mama, habari yako? Umeleta chakula na Rachel? Hajaletwa. Sasa tumeandika jina pia aletewe. Tandiko. Sasa. Sasa. Okay. Sasa huyu mama. Huyo mama. Ngani? Huyu alikuwa mfungua. Hii maji yake ndio. Sasa unaitwa nani? Mama kwa wapi? Fei. Nyumba imeingia kwa maji, maji imeingia kwa nyumba ama bado? Imeingia. Ndio mnatoa sasa? Mnataka kutoa? Poleni. Sasa unaitwa nani? Sherin. Sasa. Niambie. Nini ingia kwenye mvua?
Roho imeingia kwenyu? Oh, pole. Imeingia. Mama kwa wapi? Okay. Yule mama ndio huyu tumeweka hapo nimesema mtamsaidia kama. Haya mama ndio huyu sasa yeye. Hii ndio nyumba alihamia? Hii ndio alihamia. Okay. Watoto wake? Sasa twende hivyo Rowe. Sasa teremke huko chini. Huko utaingia. Lakini bora tusingie kabisa, tukaribie tu kiasi. Tukaribie tu kiasi. Hiyo gambu yangu already iko na maji. Mimi yangu yote imetoka lakini. Hii sasa itaingia. Mzee vipi? Poa. Maisha namna gani hapa? Unaona tu mbaya mzee. Pole. Sisi ni binadamu na tunaishi hapa lakini sasa kuna sababu. Maisha. Ninatuweka sisi. Na viongozi wenyewe wamefanya kazi yote? Viongozi wetu? Hatujaona. Mamsi hajakuja hapa tangu hii kitu yanze. Ndio. Na corona inawaumiza? Corona bado kitu. Lakini iko venye corona iko inakuumiza vipi kiuchumi? Tunajiumiza sana. Kiuchumi. Kazi hakuna. Sasa kutoka nje naye hakuna. Sasa sisi tunaishi tu hivi. Sasa uniambie wapi nitapitia. We're trying to go to the river, but maji imekuwa mingi. Boss. Mimi sitaenda. Sasa wewe fika hapo. Siwezi enda kuzi. Hiyo ukifika hapo ndaumia. Sisi tunakuja hapa. Utachota. Twende. Ule mama ambaye alibebwa na maji wapi? Ule alibebwa mama anakubebwa na maji mimi. Iko mama alibebwa na maji? Kuna mama mwingine alibebwa na maji kutoka huko juu. Kwa gumba kwa ndani ya gumba. Ikaenda mpaka saa hii. Bule hajapatikana bado. Hajapatikana. Manze nimeingia kwa shimo bana. Nimeingia kwa shimo ndani. Yes. Sasa niko na kucheka hapa na niko nimeingia ndani. George, the houses are flooded everywhere. I'm scared. Like I was going down, you can't even go further than this. You know where we were? You can't go back there. Oh, really? You can't go back there. Mvua ikiingia. Mzee tuenda hivi nitakurudishia jacket. Mimi nimesaidiwa nimeingia kwa mto. Hii na hii barabara inatoka kwa Roho ama bado? Hii inafika kwa Roho. Na itakuwa deep kama ile nyingine? Very deep. Ukifika tu hapo peke yake. In between hizi nyumba za watu na hakuna stima huku na hakuna maji. Like they have no running water, no electricity, nothing. Nyumba unalipa 2000 per month. Si ndio ndio bei. Most of the people here wanafanya kazi ya kufua, kazi ya askari. There's a woman that I met today, alikuwa anaosha tent za president for Wonder Joy. Alikuwa analipwa 350 per day. She worked there for 4 years. No NHIF, no nothing. Na wakati alipata pregnancy akavuta kazi. Niaje mzee? Unakuwa na maoni yote? Hii flat. Kwa maoni. Unajua shida gani uko nayo whatever? Kwa shida manyumba. Shida kukaa. Ndio. Sababu ya upataji wa mapato. Ndio. Shida ndio mingi. Hapa kwa nyumba sasa tuko na hii ugonjwa ya sasa ya corona. Sasa hakuna chochote tunaweza pata. Kwa sasa Mungu ndio anavaa tusaidie. Ndio. Sababu hakuna usaidizi. Sasa pole sana. Tujaribu kutembea kidogo hadi pale. Lakini wewe utafika. Hapa ndio mwisho. Nimeona mtu pale, sijui kama anaweza tuangalesha. Kuna jamaa nimeona pale kwa nyumba. Wapi? Pale kuna jamaa. Kuna huyu msichana. Na kuna mama yake. Utasonga butu ukitaka ziingie tutaingia. Waje tutaingia utakuwa. Shida ni kwamba mimi already ndio acha niingie. Wewe usijali nitakuonyesha. Haya. Shida tu. Naingiza maji kwa gumboots. Aya. Okay. Kuja. Haya niko naogopa.
Niko na uoga. Hapa ndio watu wanaishi Mathare. Na mto flood. So there's a lady mwenye mbali alibebwa na maji. But for now I'll just let guys see for themselves. I don't have to talk. Imagine mingi. Kuja hapa ndio kuja usijali. Niko nawe mwanzo kupala. Sikatai lakini nimeingiza gamut maji sana. Acha nisimame hapa niongee naye nikiwa hapa. Mama, habari yako? Niambie. Unaweza ongea tu, niambie kitu yoyote. Hapa tunaongea sana. Kama hapa ni nyumba yetu na maji inaingia kutoka nyumba mbele. Na bado so unaishi hapa nyumba nyingine? Hiyo ndio nyumba yako. Lakini imejaa maji sasa. Na bado unalipa rent? Rent ni pesa ngapi? 2,000. Wa. Na hii maji yote, by the way, for guys who are asking, mebeba pia sewage, takataka zote. Juu Mathare hakuna choo, so what happens? Hizi manyumba zote unakunia maji inaingia kwa mto. Wa. And then kama juu kuna maji kwa nyumba, unatumia maji ya mvua kupika. So unaweka ndoo nje unachota maji. Ni aje bro? Uko freshi? Wote nikufanyajie pale. Twende. Sasa ni bro. Hapo ndo naishi. Niaje bro? Unaitwa nani? Akenji. Unadu nini? Okay. Unafanya mradi gani? Una kazi juu ya corona? Before ulikuwa unafanya nini? Kazi ndogo za mtaa. Okay. Sio maji umechota ya kazi gani? Maji kunao, umechota maji ya mvua. Juu kuna maji kwa mtaa. Sasa tunaona hii ni nyumba ya mtu, acha nikuonesha venye ukiflood kuna kaa. Mzee. Mnaonyesha maneno leo. So hii ni hao. Unaona hii ni hao. So unaona hii ni maji kutoka kwa nyumba. Na landlord bado anaitisha rent? Yako ni 2,000. Mzee unasema nini? Tuko na shida ndugu yangu. Ndio. Sasa tunataka kitu ya kutusaidia. Sasa tunakaa kwa nyumba. Ndio. Shida pombe na hii mvua leo sasa nasema. Kwa hivyo tunafaa tuangaliwe sana. Ati mzee unasema, acha wewe nisikie anasema. Anasema nini mzee? Oje yule kijana. Bro ni aje? Toka nje kidogo tukuone. Niambie unaitwa nani? Anasema ni serikali inasaidia. Ndio. Kama nyumba sasa hakuna kibarua, hakuna unaweza pia kwenda upate unga, ukiwa hapo kwa nyumba, kama ulikuwa unafanya kibarua imefungwa hakuna. Serikali je vile inasema mwananchi yule wa chini anaumia. Hakuna mapato sasa. Pole je. Wewe anaweza sema wenye hizi nyumba wanatuharakisha, tunashinda hapo kwa nyumba. Tunaharakisha ulipe rent. Wanasema ulipe rent, lakini wewe hujatoka mali ulikuwa unatoka upate pesa ya rent, hakuna kazi imeisha. Kwa angalia vile tutatuvumilia na serikali vile inatusaidia. Sasa haya na hiyo kutoki yako mlaka. Mlango wako ndio hiyo? Mzee. Namwona ingi kwa nyumba mzee. Mzee njoo. Mzee kuja. Niaje? Ningojeni. Mzee buka mniambie. Wacha mzee kama niambie. Pasta. Wewe mzee. Mzee. Kaka. Mzee. Kaka. Lukaka.
kuja uojiwe. Mukaka. Kuja uojiwe. Ndio uojiwe. Pale kuna giza. Lukaka. Mukaka kuja. Kuja uniambie. Lukaka. Kuja umwambie. Ni Mugaka ama Lukaka? Ni Mukaka, ni Mugizi. Mukaka. Oh, Mugaka. Oh. Kuja. Kuja Mukaka. Mzee ule unapona gani? Sawa, acha ni. Kwa hiyo ndugu uko na hiyo shida. Nimekusikia. Kwa hiyo serikali inafaa iangalie hii watu. Na bado landlord anadai rent. Ndio, wanataka pesa. Sio ati unamwambia sasa hakuna pesa, sasa anataka. Anaziita. Pesa ile apatiwe. Shida mingi. Habari iko mahali. Unaona vile ndio watu wa nini wa vijiji. Sawa. Shida sana. Mugaka. Unasema nini? Unasema nini? Sasa nikamuuliza hata pale sasa tulikuwa kwa kunyozi ya msafi. Yeye mwenye nyumba nikamwambia baba tu ana yeye mwenyewe ujamaa. Hapa kuna mama na watoto. Sasa twende tu, kuna giza siwezi na kitu yote hapa. Haiko mbali. Unga. Kwa stop na unga. Virginia. Habari sio? Unaona vile mimi nakutaka kwa kijiji. Tuishi ama? Haya, twende. Sasa tutoke. Naona kwa mzidi mkonga. Maji ikikwenda tu unaona vile nakanga. Leo wameona. Hebu shika. Acha nitoe gambuti yangu maji. Hii ndio gambuti yangu. Pole waki pole. Sio maisha. Kwanza hivyo leo ni kulala. Unaona huko chini. Leo ni kulala nje. Leo ni kulala nje. Hakuna kulala ndani. Inaenda. Ngoja. Sasa huyu juzi alikuwa unga na unga imeingia. Unayepa unga. Na unga imeingia maji. Hapo kija. Walete juu. Wekeni mkija juu. Imewekwa juu. Huko upstairs. Huko kuna maji. Mama Jose, imeingia. Huyo anaenda. Ukija iko sawa? Na transformer ya kulala. Kabisa imetandikwa white. Wacha tu tukunywe maji. Twende tulale nje. Gani baka ya watapata kazi. Tuishi. No, George ako bado uko down. George ako down. Mato. Wake. Nikaingia kwa shimo mimi. Wamvua ni aje? No, George ako down. Enda kuja. George amebaki nyuma. Tusiazi jitoa. Dadi nilikuwa naomba kama mngeweza kunisaidia. Vijana tupate njia ya kupata magunia kupanga pale. Sandbags. Sandbags anasema lori anaweza kuona sawa. So watu wajaze. Nini hizo? Hizo gunia za sukari, mahindi. Hizo mita moja, si ndio? Hiyo kijana kuna kama ile side umeweka hiyo, sawa maji moja kanisa. Sasa kisio hivyo. Maji ikikuja, hizo kwanza kufloat kuja mpaka huko. Tuta organize. Una ile choo. Ile choo imeenda. Silimeenda nikaingia ndani.
Mimi nimetoa short. Ada unafika. Tupike mbele bareto na pale maji kidogo. Inakuja saa 6 usiku na vitu vidogo watoto sasa hapa na kwa maji naingia paka. Hapa mnalala mimi nalala Wala mimi naona kwa Royal ile studio maji huko. nikilala saa 2 mimi nalala saa 2. Ikifika saa 7 Unasema nini? Unasema? Tutaona pale ya kulalia watoto. Maana tunajaa. Sasa sisi hapana lala. Yawa. Serikali waoneko hata huruma. Hakuna mapesa ya madawa. Ya corona virus itafanya makosa yawa. Darowe. Sasa Pastor, nini yako? Salimia anko wewe. At least anko kesho ataleta kaunga kamoja. kawaida. Rachel yako wapi? Tony George uko down twende. Hiyo penye ule mzee alikuwa anaongea na Mogaka. Huyo jamaa alikuwa bado George ako nyuma. Manze niko na kucheka sasa, angalia mimi ninakaa. Huyu jamaa ito Leon Mathare. Huyu jamaa ndo Sumbua. Sumbua ongelesha watu, waambie historia ya Mathare kuko aje. Mathare hiyo ni normal, hata unaona tu. Unaona karibu ile na maji. Hata Naogopa na nisikia kwanza sasa nimezoea kuishi hapo. Hao ndio nimezoea. Tumelelewa hapa, tumegrow hapa, tumesoma hapa ndani. Alafu wewe umekuja tu siku ya kwanza hivi unalia. Hata sasa hivi ndio baridi. Usingizi kama kawaida. Tunaandika tunalala. Hakuna, sasa unaoga tu hapo nje ukitembea. Hakuna haja ya kuoga. Unaoga already. Na stima hakuna. Na pia Stima hakuna. Serikali saidia Kenya. sasa stop na yokotea mbele. Sasa inabidi Haki wewe toka kwa mvua. Hatuna pesa kununua dawa. Ingia tu kwa huyo jirani. tunangoja jamaa mmoja akuje twende. Anakuja. George, what did you see? George, what did you see? Blood. No. Blood. It is flooded here. It is bad. Problem. Shida. Hey. Shida bin tabu, eh? Nimeingia kwa mtaro. Ya sewage. Leo unaenda kwa gari yako peke yako. Hata niko na gari Mathare. I'm just concerned about my phone. It's new. My phone died yesterday on me, and then I bought this one. So, Ndio umefanya mavipi? Rachel, hebu tumeona maneno huko. So ambia wasee namba yako ya simu. So this is Rachel. Rachel na coordinate donations kwa Mathare. Na this particular area. That's why we came here. We came with Rachel. So first give them your number. My number is 0723764748. Acha nitapia namba hapa. 07 76 47 48. And thank you to everyone that they have supported so far. So really appreciate it. 0723764748. Yeah. Post donations kuja hapo. Guys are asking me about donations. That number belongs to Rachel. So should we walk? Sema.
tu. Kalau unajua mimi ni activist mnanga na wewe unatoka. Unajua kuna moja maji nimepata. Wito nani? Okay. Okay. Haya. Simu yangu ni Sasa. Hapa ndio main barabara ya Mathare. Now I can end this live. Sindio wase, say can end it. Thank you for watching. Tell your friends about it. Let's do something. And when you vote, don't vote for tribe. If you vote for tribe, I'm going to vote party, you vote Ujinga. This is bad leadership, the entire country, from the top to the bottom. Bye-bye. Thank you. Bado sijaenda. Okay, I'm say bye-bye. Bye-bye. We have more stories from this area, by the way. Tokonasha from next week, sindio? That's the editor, that's a filmmaker, that's drone master. Pilot, the pilot. That's been me, Boniface Mwangi, ni Manyashawa. I'm wet all over. Endo upige tama la maji moto. Allowed to drive in my underwear. Ndio huyo msee. Wewe ni rapper? Si rap basi. Tunamalizia na wimbo kwa Irini. Imba. Tutembe, we go. Oh, gari zina